katika mitazamo ya maendeleo, lazima tuweze kutumia challenge tunazokutana nazo kufanya changes. Tumie changamoto kufanya mabadiliko. Au wengine wanasema kwamba tunazitumia changamoto kama fursa. Tugeuze changamoto ziwe fursa. Tumekumbwa na janga la corona katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Pamoja na matatizo makubwa na changamoto yote hiyo ya corona ambayo tumekutana nayo, shule zimefungwa, wanafunzi wamekosa masomo na mambo mengine yaliyoingia katika changamoto hiyo, bado imetupa fursa ya kufungua macho kuona kwamba tunawezaje kumfikia mwanafunzi bila kuingia darasani. Na hii yote inajibiwa na neno moja tu kwamba ni teknolojia. Hii ni nyenzo muhimu sana katika karne hii ambayo inamwezesha mwanafunzi kuongoza usomaji wake yeye mwenyewe. Jambo la msingi katika eneo hili tu ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi ana content sahihi. Ukiingia katika mitandao, unaweza ukawa unatafuta video ya topic fulani, lakini ziko nyingi. Sasa ni jambo la msingi kwamba mwanafunzi asaidiwe kwa kumtumia mtaalamu ambaye atakuwa ni mwalimu. Mwanafunzi huyu asaidiwe apate content sahihi. Atakapopata content sahihi, anaweza akatumia teknolojia hiyo kupitia video, kupitia PowerPoint presentation, kupitia notes ambazo zimetengenezwa na watu wengine. Pia anaweza akatumia online books, akaweza kuongoza kujifunza mwenyewe. Mimi kama mwanafunzi wa shule hii, nashauri hii program ya kisomo ni itumike katika shule zingine, kwa sababu inafanya wanafunzi waweze kukumbuka vizuri kuliko madarasani. Kwa mfano darasani tukifundishwa digestive system kwenye vitabu, ni picha tu zimechorwa, lakini kwa kutumia hizi program zinaonyesha jinsi digestive system inavyofanyika na inamfanya mwanafunzi aweze kukumbuka. Hivyo kama nchi ya Tanzania inatakiwa itumie program kama hizi katika shule zingine ili kuboresha ufaulu katika nchi yetu. Hii program ya Smart Core inayoendeleza inatusaidia katika kuona, tunafanya viewers mbalimbali za kuona pictures, videos and so on. Mimi ningependa kushauri kwamba mfumo huu ambao tumeoneshwa kwa siku hii ya leo ni mfumo ambao kiukweli unatusaidia sisi wanafunzi kuelewa zaidi na kutia juhudi ya kusoma katika masomo yetu. Kwa maana hiyo basi, kisomo itawasaidia wanafunzi na pia walimu, ikiwa ni pamoja na mwalimu kuweza kuandaa somo lake akaliweka katika mfumo wa soft copy ambapo anaweza kutumia miaka na miaka. Lakini kwa sasa unaweza kutumia material ambazo ni hard copy, lakini kwa muda mfupi zinaweza zikachakaa kwa muda huo huo na pia huwezi kuziupdate. Lakini kupitia kisomo, content ulionayo unaweza ukaiupdate pale ambapo kulingana na kila ambacho mwalimu anakitaka kupresenti kwa wanafunzi kwa wakati huo. Thank you, SmartCore. We enjoy it.